Nimefeli. Ina maana wewe hujaona matokeo yako. Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu? Nani? Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa. Abdala. Abdala. Anakushinda akili hata Abdala. Abdala Ismail kafaulu. Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana. Basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa? Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuko kama wewe? Na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini? Unajua mimi na Abdala tuna kadati moja shule. Kwa hiyo? Kila kitu mimi nachukua kwa Abdala na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu. Kumbe ndo maana umefeli. Kwa nini? Wewe jina lako umeandika nani? Abdala Ismail. Asa unaitwa Abdala Ismail? Dula ushani felisha hivyo juu.